Mwaka wa 2022, Gladys Chanya alionekana kama mwanasiasa shupavu na mwenye ushawishi mkubwa, akigombea kiti cha Kiambu Women Rep kwa tiketi ya Jubilee. Zaidi ya yote, Gladys alikuwa mtu mashuhuri kwenye vyombo vya habari, akihudhuria vipindi mbalimbali vya televisheni, akijadili masuala ya vijana, ndoa, mabadiliko ya tabia nchi na hata usuluhishi wa migogoro. Hata hivyo, kando na taswira yake ya utakatifu na ushawishi, kulikuwa na giza ndani yake. Alipopoteza udhabiti wa hisia zake, mwishowe akajikuta kotini akihukumiwa kwa mauaji ya mume wake, Injinia George Mwangi. Lakini ni vipi mwanamke aliyeonekana kuwa mfano wa kuigwa katika jamii, Gladys, alimalizia gerezani? Hii ni Kurunzi ya Jamii. Jina langu Shaban Yusuf, na tunawaalika miongoni mwa maelfu ya watu wanaojenga jamii hii kwa kuchangia kwa kusubscribe kwenye channel yetu. Gladys alizaliwa miaka ya 1970 huko Thika, na tangu utotoni mwake amekuwa kwenye mstari wa mbele kusaidia jamii yake. Azma hii ilimpelekea kufanya vizuri katika masomo ya msingi na sekondari. Hatimaye akajiunga na shule ya juu, yani college, kusomea ualimu. Baada ya kufanya kazi kama mwalimu wa shule ya msingi katika wilaya ya Mwingi, kaunti ya Kitui kwa miaka miwili, mwaka wa 1996 alistaafu ili kujiunga na chuo kikuu cha Kenyatta ili kusomea Bachelor of Arts in Sociology. Ndani ya muda huo alikutana na George Mwangi aliyezaliwa Januari tarehe 10 mwaka wa 1964, mtoto wa tatu katika familia yake. George alikuwa mhandisi wa umeme na mmiliki wa biashara kadhaa jijini Nairobi. Ingawa George alikuwa ameolewa na Eunice Mwangi na wakiwa na mtoto mmoja, alihisi kupendezwa na Gladys. Aprili mwaka wa 1998 walifunga ndoa ya kitamaduni ya Kikuyu na kumfanya Gladys kuwa mke wake wa pili. Miaka 8 baadaye, wapenzi hawa walihakikisha ndoa yao imethibitishwa kisheria. Mwaka wa 2006 walifungwa ndoa rasmi katika ofisi za Attorney General huko Thika. Familia yao ilipanuka zaidi na kujaliwa binti wawili na mvulana mmoja. Licha ya familia yao kupanuka, Gladys na George walizidi kujijenga kitaaluma. Gladys, kwa mfano, aliendeleza elimu yake hadi kupata master degree in child and adult psychology kutoka University of West Ham huko UK. Mwaka wa 2011 aliporejea Kenya, Gladys alifungua Council Psychology Outpatient Clinic huko Thika iliyoitwa Right at Home Rehab, kutokana na elimu yake na uzoefu alioupata akiwa Marekani. Chini ya usimamizi wake makini, hospitali hii ilikuwa kwa kasi, ikianzia kutoa huduma za inpatient, ikicheza nafasi kubwa ya kuwasaidia wanywaji wa pombe Thika kujirudi, hasa kutokana na amri ya Rais Uhuru Kenyatta mstaafu ya kukamatwa kwa pombe haramu mitaani humo. Mwaka wa 2012, Gladys aliamua kuingia katika siasa, akishindania kiti cha TNA Kiambu County Executive Coordinator. Mwisho wa siku alifanikiwa kuchukua kiti hicho, na cheo hiki kilimjengea sana nafasi yake kwenye ulingo wa kisiasa. Akifanya kazi kama coordinator wa county, Gladys alikuwa akitagusana mara kwa mara na wapiga kura, akijengea uzoefu mkubwa kabisa. Kwa bidii na uzoefu huu, Gladys aliamua kuwania kiti cha Kiambu Women Rep katika uchaguzi wa mwaka wa 2017. Hata hivyo, alipoteza kiti hicho akibagwa na mwanahabari maarufu redioni, Wathoni wa Musamba. Ingawa alijitahidi kuendelea kutumikia jamii yake, kipengele hiki cha kupoteza kiti hakikurudishwa kabisa. Mwaka wa 2018, mwaka mmoja baada ya kuwania kiti cha Kiambu Women Rep, Gladys alikumbana na changamoto za kisheria, akishtumiwa katika kesi 3 tofauti. Kesi ya kwanza, alishtumiwa kwa kudanganya watu wawili.
Eric Gadhongo na Martin Mwangi kiasi cha 450 kwa kuahidi kuwatafutia kazi na kuwashughulikia usafiri wao kuelekea Marekani, kwa madai kuwa alijua aliyekuwa balozi wa Kenya huko Marekani, Njeru Githai. Kesi ya pili ilikuwa ile ya Salvation Army Church huko Thika, walipompeleka mahakamani baada ya kudanganywa kiasi cha milioni 3.5 kupitia hospitali yake, The Right at Home Rehabilitation Center. Inadhaniwa kuwa pesa hizi zilitumika kuunga mkono kampeni zake za kisiasa. Na kesi ya tatu, shirika jingine East African Sub-Saharan African Safe Communication Foundation walimshutumu Gladys kwa kudanganya kiasi cha 480 huku akiahidi kuwapatia msaada wa kifedha kutoka Africa Development Bank. Kwa hakika, hatua hizi za kisheria ziliathiri sana taswira yake ya kisiasa na kijamii, zikionyesha jinsi changamoto za maisha na siasa zinavyoweza kugongana na maadili binafsi na familia. Licha ya changamoto zake za kisiasa, Gladys hakukata tamaa. Mwaka 2022 alirudi debeni tena kuwania kiti cha Kiambu Women Rep. Hata baada ya kujituma kwa hali na mali, bado alipoteza kiti hiki akibwagwa na Anne Wamuratha. Hata hivyo, kushindwa kisiasa hakukunyamazisha ari yake. Gladys aliendelea kujitokeza hadharani, akijumuika na wananchi na mashabiki wake kupitia mitandao ya kijamii, akiwapa ushauri, nasaha na kauli za busara. Kwa upande mwingine, mume wake George Mwangi alizidi kujituma kikazi nchini Rwanda kama mwanabiashara, akipata kandarasi kupitia kampuni yake ya Pryan Limited ikihusiana na ujenzi wa barabara katika miji mbalimbali ya taifa. Licha ya kazi hizi, George angesafiri kila mwezi Kenya ili kuwa na familia yake na marafiki wake. Hivyo basi, Jumatano, tarehe 13 Septemba mwaka 2022, alisafiri Kenya kwa lengo la kufarijika na familia yake, akiwa na mpango wa kukaa mwezi mzima kabla ya kurejea Rwanda Jumanne tarehe 18 Oktoba mwaka wa 2022. Lakini labda angejua kilichokuwa kinasubiri huku nchini, asingesafiri kabisa. Labda unajiuliza, vipi Gladys alihusishwa na kifo cha mume wake? Duru za karibu zilisema kuwa ndoa yao ya miaka 24 ilikuwa inapitia wakati mgumu sana. Mgawanyiko huu wa maisha ulikuwa wazi kutokana na namna wawili hao walivyokuwa wanabishana mara kwa mara. Licha ya kuwa na ndoa, Gladys na George walikuwa wakiishi katika nchi tofauti kwa muda mrefu. Wakati George angesafiri Kenya, alikaa peke yake kwenye nyumba yao huko Mang'u, huku Gladys akikaa Thika. Labda pia unaweza kushangaa, ni nini kilichowalazimisha kuishi kwa mtindo huu? Gladys alieleza kuwa ndoa yao ilikuwa na changamoto nyingi, na udhaifu huu uliokuwa umeathiriwa zaidi na Lucy Muthoni, mwanamke aliyekuwa ameingia kwenye maisha yao. Lucy Muthoni kwa wakati huo alikuwa sekretari katika moja ya shule huko Mang'u, na hali hii ilileta mgawanyiko na migongano zaidi katika ndoa ya Gladys na George. Mwishoni mwa mwaka wa 2021, mahusiano kati ya George na Lucy yalianza kushamiri. Yote yalianza wakati Lucy alipokuwa anatafuta nyumba ya kupanga na akazuru boma la George na Gladys huko Mang'u. George alimkodi Lucy chumba kimoja cha kulala na Lucy akalipa kupitia M-Pesa. Kutokana na hili, George alipata namba yake ya simu, na kuanzia hapo wawili hao wakaanza kuzungumziana mara kwa mara. Lucy alidai kuwa George alimueleza kuwa mahusiano yake na Gladys yalikuwa yenye shinikizo na yenye manyanyaso, lakini yaliyomfanya ajisikie vibaya. Katika wiki zilizofuata, George na Lucy walizidi kuzungumziana kupitia ujumbe, na polepole mapenzi yakashamiri kati yao. Hapo George akamtaka Lucy awe mchumba wake rasmi.
Lucy alikiri kuwa wakati George alipokuwa akija Kenya hakuwahi ficha mahusiano yao. Mara zote walionekana hadharani wakijivinjari katika mitaa ya burudani, si tu kwa ajili ya kumbukumbu zao, bali pia kueneza uwepo wa mahusiano yao. George alimwalika Lucy kwa familia yake kama mke wa pili, kitendo kilichomghadhabisha Gladys kiasi cha kumfanya kukomboa wapelelezi wa siri waliokuwa wamemtafuta Lucy na kumtishia maisha. Ijumaa tarehe 7 Oktoba mwaka 2022, George alimpigia simu dadake mkubwa akimwelezea kuwa alikuwa na matatizo makubwa na mke wake Gladys. Alishangaza dadake kwa kusema alikuwa na mawazo mengi sana, kama mtu anahisi kifo chake kinakaribia. George alimwambia pia dadake kuwa alihisi kuna kitu kibaya kinachokaribia kumtendekea maishani mwake. Siku iliyofuata, Jumamosi tarehe 8 Oktoba mwaka 2022, George alitoka nyumbani kwake huko Mang'u kwa lengo la kukutana na rafiki yake John Waigando. Baadaye walijiunga na Lucy, mchumba wake, na wote watatu walijiburudisha pamoja kwa muda. Majioni wakaondoka hadi kijijini wa Mugodho kushiriki na familia ya George katika maadhimisho ya miaka 90 ya babu yao. Walipofika kwenye hafla hii, Lucy aliendesha gari la George lenye nambari ya usajili KDY 849M. Wengine waliokuwa kwenye karamu hii walieleza kwa wanahabari kuwa wakati watatu hao walipowasili walikuwa na mvutano mkubwa, kwani Gladys alikuwa pale na hakuridhika na kitendo cha George kumleta mchumba wake Lucy kwenye hafla. Kitendo cha Lucy kuendesha gari hilo kilizidi kumkereketa Gladys na kuongeza hali ya mvutano katika hafla hiyo. Baadaye jioni hiyo, George aliomba kuondoka. Pamoja na Lucy na rafiki yake John walielekea sehemu za Kimunyu kujiburudisha na vinywaji. Watatu hao walijiburudisha kwa vinywaji na vyakula mbalimbali. Ilipofika mida ya saa 3 usiku, kila mmoja akajipatia shughuli zake. George akaendelea na Lucy huku John akijiendea zake peke yake. Mida ya saa 3:30 usiku, George na Lucy waliwasili mtaani Mang'u. Kabla ya Lucy kuondoka kwenye gari, walizungumza kwa muda na George akiahidi kumpeleka kwenye date yao ya kesho. Kufuatia hilo, Lucy alielezea kuwa alielekea nyumbani kwake. Hii ilikuwa siku ya mwisho Lucy kumwona mpenzi wake. Lucy alikiri pia kuwa kwa dhahiri Gladys alikuwa nyumbani usiku huo. Kulingana na Lucy, hili lilikuwa jambo la kutatanisha, kwani ni nadra kwa Gladys kuja nyumbani hapo. Muda mwingine aliishi katika nyumba yao ya huko Thika. Jumapili ya tarehe 9 Oktoba mwaka 2022, mambo yakachukua mkondo mpya. Baada ya George kukosa kumpigia Lucy kwa muda waliokuwa wamekubaliana kwenda kwenye date hiyo, Lucy alimuita kwa simu, lakini simu zake hazikushikwa. Alijaribu kuwasiliana na rafiki wawili wa George ambao hatimaye walimwambia kuwa Gladys alisema George alikwenda matembezi na kuacha simu yake nyumbani. Kwa njia hiyo, Lucy hakuweza kuzungumza na George tena. Baadaye siku hiyo, Gladys alielekea Kamangi Police Station na kuandikisha ripoti ya kupotea kwa mume wake. Jambo la kushangaza ni kuwa siku mbili baadaye, Jumatano tarehe 11 Oktoba mwaka 2022, saa 2 usiku, Gladys alielekea kwenye kituo tofauti cha polisi ambayo ni Mwega Police Station na kuandikisha ripoti nyingine ya kupotea kwa mume wake kwenye OB number 181110 of 2022. Aliambia polisi kuwa asubuhi ya Jumapili tarehe 9 Oktoba mwaka 2022, mume wake alimwacha nyumbani kuteremka barazani na akaondoka kwenda matembezi saa 4 asubuhi bila kurudi. Ni vyema kufahamu kuwa licha ya Gladys kuandikisha ripoti ya kupotea kwa mume wake, hakutumia mtandao wake wa kijamii kuuliza kama kuna mtu amemwona au kuhamasisha watu kumsaidia kutafuta mume wake. Kwa Gladys, maisha yake yaliendelea kama kawaida.
Kwa mfano, siku hiyo aliyoenda kuandikisha ripoti Mwega Police Station, Jumatano tarehe 11 Oktoba mwaka 2022, aliweka kauli kwenye ukurasa wake wa Facebook kwa kunukuu, "If you cannot understand life, just go and talk to a growing child and restart yourself." Pia asubuhi ya tarehe 12 Oktoba mwaka 2022, siku moja baada ya Gladys kuandikisha ripoti ya kupotea kwa mume wake George Mwangi huko Mwega Police Station, alitia posti kwenye ukurasa wake wa Facebook akisema kwa kunukuu, "Kata simu, tuko Kameme TV." Hapa aliwahimiza wafuasi wake kujumuika Kameme TV, ambapo alikuwa na kikao cha hoja akizungumzia masuala tata ya wanawake, siasa na uongozi. La kushangaza, baada ya kusafiri Kameme TV, Gladys alirejea kwenye ukurasa wake wa Facebook kusherehekea kufikisha wafuasi 16,000 kwenye mitandao huo. Hata hivyo, kwa muda wote huu alishindwa kushawishi jamii kumtafuta na kutambua aliko mume wake George Mwangi. Hata hivyo, mkuki wa haki hauvunjiki. Tarehe 12 Oktoba mwaka 2022, wajasiriamali walikuwa wakirejea nyumbani wakiwa kwenye shamba la majani huko Kamunyeki Village. Walijikuta wakishangaa na macho yao pale Kenny Firent, Gatundu North, wakikumbana na mwili wa Engineer George Mwangi. Mwili huo ulikuwa umefungwa kama kifurushi kwenye kijikaratasi nyeusi na juu yake kutiliwa gunia za simiti. Mwili wenyewe ulikuwa umeharibika kutokana na kuangukiwa na acid. Wale waliopata mwili walimfahamisha chief wa Kamunyeki, ambaye hatimaye aliwaita maafisa wa usalama wa Kiambu. Maafisa wa usalama walifika haraka kwenye eneo la tukio. Baada ya kukagua vilivyo, mwili wa George ulisafirishwa hadi Kenyatta University Funeral Home kwa ajili ya uchunguzi wa autopsy. Kesi ya kupotea ilibadilishwa hadi kesi ya mauaji, huku wapelelezi wakiwa mbioni kufahamu ni nani aliyemwangamiza George. Wapelelezi walianza uchunguzi kwa kuhoji wakazi wa Kamunyeki, eneo ambalo mwili wa George ulikuwa umepatikana. Ilikuwa wazi kuwa Gladys alikuwa dhaifu sana katika usiri wake kwa mauaji, kama vile alivyokuwa dhaifu kuwashawishi wakazi wa Kiambu kumpa kura. Hii ilifanya kuwa rahisi kwa maafisa wa upelelezi kubaini kuwa Jumanne tarehe 11 Oktoba mwaka 2022, Gladys aliandikisha ripoti ya kupotea kwa mume wake kule Mwega Police Post. Wale walioshuhudia uwepo wake huko walinakili kwa wanahabari kumwona Gladys akiendesha gari aina ya double cabin yenye nambari ya usajili KBY 849M, gari ambalo lilikuwa la George. Aidha, walioshuhudia hili walithibitisha kuwa Gladys alienda sehemu ya Munyaka Shopping Center ambapo gari hilo lilipata pancha na likarekebishwa na fundi gereji wa eneo hilo. Kulingana na kauli ya mekanika, Gladys aliuliza mwelekeo wa kuingia Kenya Forest. Alipompatia ramani kamili baada ya gari lake kurekebishwa, alielekea maeneo hayo. Shahidi mwingine ambaye anafanya kazi katika eneo la ukusanyaji majani chai huko Kamunyaka aliambia maafisa wa usalama kuwa anakumbuka kuona gari aina ya double cabin likiendeshwa kwa kasi, dereva akiwa Gladys Chanya. Hayo yote yalitokea Jumapili tarehe 11 Oktoba mwaka 2022, muda wa saa 9 mchana, wakati Gladys akiwa na mzigo kwa upande wa nyuma uliokuwa umefungwa na karatasi nyeusi. Shahidi huyu alikiri kuwa alipunga mkono kwa Gladys akimtaka amwambie kuwa mzigo wake ulikuwa karibu kudondoka kutoka kwenye gari, lakini Gladys hakusimama, akaendelea kuelekea sehemu ya Kenya Forest ambapo mwili wa George ulipatikana ukiwa umetupwa. Baada ya maafisa wa usalama kukusanya ushahidi wa kutosha uliothibitisha uhusikaji wa Gladys Chanya kwenye kifo cha mume wake, Ijumaa tarehe 14 Oktoba mwaka 2022, walimshika Gladys kama mshtumiwa wa kwanza katika jinai hii. Zaidi ya hapo, Gladys hakushikika pekee, kwa sababu maafisa wa usalama walikisia kuwa kutokana na uzito wa George,
Gladys angehitaji msaada wa nguvu zaidi ili kumsaidia kufungia mwili huo kwenye kijikaratasi na kuifikisha ndani ya gari. Kutokana na hili, Morris Kamau Mbugua, aliyekuwa mfanyakazi wa boma la Mang'u, ambaye alikuwa ameanza kufanya kazi hapo Ijumaa tarehe 7 Oktoba mwaka 2022, siku chache kabla ya kifo cha George, pia alikamatwa na maafisa wa usalama. Wapelelezi walikisia kuwa Morris ndiye msaada mkuu wa Gladys katika mauaji ya bosi wake. Siku hiyo hiyo, Ijumaa tarehe 14 Oktoba mwaka 2022, baada ya kukamatwa kwa Gladys na Morris, maafisa wa usalama waliamua kuzamia kikamilifu nyumba ya George huko Mang'u, wakishirikiana na vikosi husika vya homicide, ikiwemo Detective of Crime Research and Intelligence Bureau. Lengo lilikuwa ukusanyaji wa ushahidi wowote unaweza kufungamanisha washukiwa hao na mauaji hayo. Nyumbani walikuta gari la George ambalo lilisemekana Gladys alikuwa ameutumia kusafirisha mwili wa George hadi Kenya Forest. Ilipofanyiwa forensic examination, palikuwepo tone za damu kwenye sakafu ya gari. Zaidi ya yote, palikuwepo kamba na mifuko tupu ya simiti ambayo ilikuwa sawa na ile iliyotumika kufunikia mwili katika eneo la tukio. Zaidi, maafisa wa upelelezi walipopekua nyumba, waligundua chumba kimoja kilichokuwa kimefungwa kilichokabili chumba cha malazi. Humo ndani walikuta shuka zilizolowa damu, pasi na mavazi, yote yakionyesha ishara za fujo na uhalifu. Katika chumba cha Gladys na George, maafisa walipata chuma butu lenye tone za damu ambalo walihisi kuwa lilitumika katika mauaji hayo. Zaidi, maafisa wa jinai waligundua tone za damu zilizotapakaa kwenye kuta, kabati na sakafu, jambo lililothibitisha dhana kuwa Gladys alimuua mume wake kutokana na wivu wa kimapenzi, hasa pale ambapo George alikuwa na mahusiano mengine ya wazi ya kimapenzi na Lucy. Kitendo cha George kumpeleka Lucy kwenye sherehe ya kifamilia kiliamsha hasira ya Gladys na kumfanya atekeleze kitendo hicho cha kikatili. Maafisa wa usalama walikisia zaidi kuwa Gladys alimwangamiza mume wake usiku wa Jumamosi tarehe 8 Oktoba mwaka 2022 chumbani mwao, orofa ya juu, baada ya yeye kurudi nyumbani kutoka sherehe aliyoshiriki George na Lucy pamoja na John. Hata hivyo, ilibainika kuwa Gladys alikaa na mwili wa mume wake kwa takriban siku 3 kabla ya kujaribu kuutupa mbali. Walidhani kuwa kwa siku hizi angeweza kutengeneza mbinu ya kuficha mwili na kujitakasa ili kuepuka kesi. Lakini kwa Gladys mambo hayakuenda kama alivyopanga. Tarehe 17 Oktoba mwaka 2022, Gladys Chanya na mshtumiwa mwenzake walifikishwa kizimbani Kiambu Law Court kwa usikilizaji wa kesi hii. Lakini kushangaza, wakati wa usikilizaji, Gladys hakujionyesha mwenye kujutia kitendo cha kumuua George, bali akitabasamu kwa wanahabari, akipiga picha na kuwasisitiza watumie picha hizo vilivyo. Inaashiria kuwa labda Gladys alikuwa na uhakika kwamba hatohukumiwa kutokana na mifumo ndani ya serikali ambayo ingeweza kumtetea na kumsaidia asihukumiwe. Kotini, wote Gladys na Morris walikana mashtaka dhidi yao. Senior Magistrate Wilson Randing aliwapa maafisa wa usalama siku 7 zaidi ya kuwazuia washtumiwa ili mchakato wa uchunguzi uweze kukamilishwa kikamilifu. Wakati huo, maafisa wa usalama walikuwa na azma ya kushawishi Morris Mbugua kufunguka na kukiri uhusiano wake na Gladys. Baadaye, Morris alikiri kwa maafisa wa upelelezi kuwa adhuhuri ya Jumamosi tarehe 11 Oktoba mwaka 2022, Gladys alimuagiza amsaidie kubeba mzigo uliokuwa chumbani kwake na George ili kuupeleka ndani ya gari la George. Morris alikiri zaidi kuwa Gladys alimfahamisha kwamba mzigo huo ulikuwa kifurushi kilichopaswa kusafirishwa hadi uwanja wa ndege.
Hata hivyo, Morris alisema hakumsaidia Gladys katika kutekeleza mauaji hayo moja kwa moja, lakini kutokana na ushiriki wake katika kubeba mwili huo, alihukumiwa kama nyenzo muhimu katika mauaji ya George. Hebu tujiulize hivi, wakati Gladys alimwagiza Morris kumsaidia kubeba mzigo huo, Morris angeweza kufahamu nini kilikuwa ndani yake? Mwili wa George ulikuwa umefungwa kwa karatasi nyeusi pekee na ilibakia kuwa suala la kugundua kwa Morris. Hata hivyo, kutokana na uhalisia, ni dhahiri kuwa Morris alishiriki bila kutambua uzito kamili wa kile kilichokuwa ndani ya mzigo huo. Na hivyo, mtazamo wake unaweza kuonekana kuwa ni wa kushiriki bila nia ya kumuua. Hata hivyo, sheria inampa uzito wa uwajibikaji kwa kushiriki katika kuhamisha mwili wa binadamu, hata kama hakuhusika moja kwa moja na kitendo cha mauaji. Wakati maafisa wa usalama walipokuwa wanazidi kufanya uchunguzi juu ya kifo cha George, pathologist wa serikali Dr. Johansen Odor akiwa Kenyatta University Funeral Home alisema kwenye ripoti ya autopsy Ijumaa tarehe 21 Oktoba mwaka 2022 kuwa George alipigwa sehemu ya nyuma ya kichwa chake kwa silaha butu. Hili likiunganishwa na ushahidi wa tone za damu zilizopatikana kwenye kuta na kabati ya nyumba yao Mangu, lilithibitisha dhana ya uhalifu wa kikatili. Zaidi ya hayo, ushahidi mwingine uliofungua kesi dhidi ya Gladys ulikuwa video za CCTV zilizopatikana Jumatatu tarehe 24 Oktoba mwaka 2022 kutoka kwa kamera zilizowekwa na Wachina wanaojenga barabara ya kutoka Thika hadi Mangu. Video hizi zilimuonyesha Gladys mchana wa Jumamosi tarehe 11 Oktoba mwaka 2022 akiendesha gari aina ya double cabin lililokuwa mali ya George, huku mzigo uliokuwa umefungwa nyuma ukiwa ni mwili wa mume wake. Maafisa wa usalama waliona wazi kuwa Gladys alikuwa njiani kuelekea msituni kuutupa mwili. Takriban wiki mbili baadaye, Gladys Chana na Morris Mbugua walifikishwa mbele ya mahakama chini ya mkono wa Senior Magistrate Wilson Randing wa Kiambu Law Court. Wakati huu walitaka kujishikia dhamana na hakimu aliwakubalia beli ya $1,000,000 kila mmoja. Hata hivyo, wote wawili walishindwa kupata dhamana iliyowekwa na hivyo kuendelea kuzuiliwa katika Lang'ata Women's Prison na Kamiti Maximum Prison. Kutokana na hali hii, Gladys Chanya aliishia kukosa kuhudhuria mazishi ya mume wake yaliyofanyika Alhamisi tarehe 27 Oktoba mwaka 2022 katika boma lao huko Mangu. Mazishi haya ambayo yalichunguzwa kwa umakini mkubwa na walioruhusiwa kushiriki walipunguzwa, yalihusisha marafiki na familia ya George waliokuwa wakitaka haki iweze kutendeka dhidi ya wale waliomfanya George kupoteza maisha yake. Ili kulipia dhamana ya kutohudhuria mazishi, Gladys alituma ujumbe wake wa mwisho uliosomwa na dada yake mdogo Judy, ambao ulikuwa kama ifuatavyo, kwa kunukuu: My husband, it has been 24 years since the day we settled together on Sunday 25th April 2008. We have grown from 2 to 5. I thank God for the way your care and concern surrounded our family day and night. Just like any other family, we had our highs and lows, but each day we held our love for each other by reminding ourselves of how far we have come. For now that you have left us untimely, we shall try to fill in your shoe, but it's already difficult to fill them. Our son already wonders that you will not see him go to university. I promise to uphold all your wishes, moreover to see the success of your children. Rest in peace, my love, the father of my children. Baada ya mazishi haya, Jumatano tarehe 2 Novemba mwaka 2022, Gladys Chana na Morris Kamau walihukumiwa kwa mauaji ya Engineer George huko katika Kiambu High Court. Maamuzi hayo yakiwekwa na Judge Mary Kasango. Hata hivyo, kesi hii bado inaendelea na Gladys Chana bado yupo Lang'ata Women's Prison, huku Morris Mbugua akiwa Kamiti Maximum Prison. Pindi kesi hii itakapokamilika, tunakuhakikishia
tutakuandalia makala kamili yenye taarifa za kina. Kesi hii inadhihirisha pia kwamba mwanamke anaweza kuwa na wivu mkubwa kuliko unavyoweza kufikiria, na mara nyingi hii hupelekea kufanya maamuzi yasiyo ya kawaida ili kujaribu kufarijika nafsi yake. Hapa Gladys aliacha wivu umtafune kiasi cha kukosa kudhibiti hisia zake. Mwisho wa siku, hasara mara mbili ilimwangukia kama shoka linapopasua kuni. Zaidi ya yote, watoto wake watasalia na makovu ya kihisia, mchanganyiko wa uchungu na ulazima wa kumpenda mama yao. Sijui nisemeje zaidi, ila kwa familia ya George Mwangi, makiwa na subira kwa yule aliyeondoka kabla ya wakati wake. Mungu amlinde na amjaze huruma zake. Kama umeguzwa na makala hii, kumbuka kutupa thumbs up. Zaidi ya yote, kuwa sehemu ya maelfu ya wanaojenga jamii hii kwa kusubscribe na kufuatilia kazi ya Kurunzi Jamii. Jina langu Sheban Yusuf, na shukrani kwa ushirikiano wako katika kuendeleza uelewa wa jamii yetu.